Tukisalia na masuala ya usalama, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 27 amejeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi na wezi wa mifugo nyumbani kwake katika eneo la Milimani, Samburu ya Kati. Mwathiriwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu mjini Marlal, ambapo yuko katika hali mahututi baada ya kupigwa risasi kifuani. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, Alex Rotich, amethibitisha kisa hicho, huku akisema kwamba kati ya washukiwa saba waliotekeleza shambulizi hilo, wawili walikuwa wamejihami kwa bunduki. Polisi wameanzisha msako wa kuwakamata washukiwa waliotekeleza shambulizi hilo.